Mmejitoa kwa moyo wenu wote, kwa uzalendo mkubwa, kwa weledi mkubwa mnaotumia, lakini pia kwa ujasiri mkubwa kuwa tayari kuwafia wananchi, raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia rasilimali za taifa letu. Hili ni jambo kubwa sana ambalo sio rahisi kila mmoja kuweza kufanya hivyo. Mnatambua kazi ya askari si kila mmoja anaweza kuifanya, na ndiyo maana kuna tofauti kubwa kati ya askari na raia. Wewe kwako linalokuwa tishio kubwa katika jamii au tishio kubwa linalokuwa mbele ya watu au kadamnasi au haraiki ni kitu ambacho wewe kwako sio tishio, unaenda mstari wa mbele kwenda kukabiliana nalo. Kwa mmetoa sadaka na mmejitoa kwa ajili ya taifa lenu, mmejitoa kwa ajili ya uhai wa wengine na mali za wengine. Jambo hili ni si tu la kupongeza, lakini ni jambo la kuheshimu na linahitaji kwa kweli kulipa uzito unaostahili katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama. Ni moja ya kazi ambazo mmekuwa mkizifanya. Tuendelee kuhakikisha tunasimamia pia na kutumia matumizi sahihi ya teknolojia. Teknolojia ya kisasa ina mambo mengi. Sasa tumeenda kwenye akili mnemba na wengine wanasema akili unde, kwa majina mengi ambayo yanaitwa. Huko nako pia ni eneo jingine. Dunia ya sasa imehamia kwenye mitandao. Mitandao ya kijamii ni eneo zuri kama itatumika vizuri. Teknolojia ni eneo zuri kama litatumika vizuri. Ikiwa matumizi yake yatakuwa hasi, jamii ndiyo itaangamia. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba kwenye maeneo ya mifumo yote ya kiteknolojia tuhakikishe matumizi ya teknolojia yanakuwa sahihi. Yawe sahihi kimaadili, yawe sahihi katika mifumo ya utekelezaji na utendaji. Ni video ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Patrobas Katambi. Alipongeza jeshi la polisi kwa ujasiri na uzalendo wa hali ya juu na kujitoa kuwalinda raia na mali zao, huku akionya kuwa ulimwengu wa sasa unakabiliwa na tishio jipya la uhalifu kupitia teknolojia. Akizungumza na uongozi wa juu wa jeshi hilo, maafisa na askari katika chuo cha polisi Ziwani, maeneo ya Zanzibari, waziri Katambi amesema kuwa jeshi iko imara, ndiyo sababu ya Watanzania kumiliki mali na kuishi kwa amani. Ameongeza na kusema kuwa ametoa tahadhari maalum kuhusu matumizi ya teknolojia ya kisasa ikiwemo akili mnemba maarufu kama AI na mitandao ya kijamii, akibainisha kuwa teknolojia hizo zimekuwa chanzo cha machafuko na kupotea kwa amani katika mataifa mengi duniani ikiwa zitatumika vibaya. Sasa inaonekana hii video haijakaa vizuri, ama tamko ambalo limetolewa na waziri husika halijakaa vizuri na wala ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi, kwa maana naona hapa kwenye comment section kama kuna wengi ambao wameamua kumchamba. Sasa hapa waziri husika ambaye anajulikana kama Patrobas Katambi alikuwa anawapongeza maafisa wa jeshi la polisi kwa ujasiri wao na vilevile uzalendo, yani ile hali ya kujitolea kuhakikisha kuwa kuna usalama nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akionya kuwa ulimwengu wa sasa unakabiliwa na tishio jipya la uhalifu kupitia teknolojia. Sasa hapa alikuwa na rejelea matumizi ya mitandao, kwa maana amesema kuwa mitandao itakuwa nzuri zaidi, ile hali ya kuwapa watu tija chanya pale ambapo itakapotumika vizuri, na vilevile ikitumika vibaya inamaanisha kuwa watu wengi watakomolewa katika taifa husika. Sasa hivi ni vitu ambavyo amevisema ndio, na kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa chini ni kama wanajaribu kumchamba. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Twaha Mwaipaya anasema peleka kende huko mwanamfia nani. Alafu mwingine hapa anajulikana kama DJ Zefua Stilas anasema 29, anamaanisha Oktoba tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, pale ambapo vijana wa majenzis wa Tanzania walishushua vipigo na maafisa wa jeshi la polisi pale ambapo waliamua kuhusika
kwenye maandamano. Sasa ni maandamano ambayo ilisheheni vitu vingi, kwa maana hawa ni vijana ambao walikuwa na kauli mbiu wakisema kuwa no reforms no election, bila mabadiliko hamna uchaguzi ambao ungeruhusiwa katika taifa husika. Lakini walishua vipigo na maafisa wa jeshi la polisi, wengine walipotezwa, wengine waliuawa, wengine pia wakapoteza viungo vya mwili, na hadi wa leo bado ndugu jamaa na marafiki wanawatafuta ndio angalau wafanyie maziko. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Rajabu 408 nasema hivi, ukiwa CCM ndio unakuwa hamnazo. Sasa hapa anajaribu kuhoji. Net 557 nasema huyu ndo waziri anayependwa na CCM, alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye ameangua kilio. Seuri Siandia anasema nikikumbuka tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 sitaki hata kusikia hii kauli. Alexa_Mima anasema we jamaa usitupigie kelele, ebu toka. Official Fadil King anasema we boya kweli na Mungu akusamee. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Eric Moses 94 anasema uongozi juzi tumeibiwa mchana, tumeenda kituo cha polisi RB masaa matatu mpaka mwizi ameondoka hajakamatwa. Awe reporter anasema polisi hii au kuna nyingine. Weston Ibrahim anasema jaribu kumwogopa Mungu hata kidogo kaka, kumwogopa boss wako tu, muogope hata aliye kupa uhai. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Azori Kilemo 29 anasema Katambi kipindi akiwa Chadema alikuwa ana uwezo mzuri sana wa kuhoji na kudadavua mambo, ila tangu ahamie CCM akapata vyeo, sasa hivi anapalilia ugali tu. Alafu akaweka emoji za mtu ambaye ameangua kilio. Zebidi anasema ona sasa waliyemtoa na waliyemweka. Kombe_Bush anasema waziri acha kuwadaa wananchi, hao askari wameua wananchi badala ya kuwalinda. Samo David anasema mbembembe. Mzazi wa Nyonja anasema sitaki hata kusikia habari hizo, wamejitoa wapi huko wanakolinda. Chadema in blood anasema hawa wanaua raia sio kuwafia, wakiwafia wamekufa kwa kipindupindu tu. Mwingine hapa anajulikana kama Billionaire Genius anasema polisi gani hao wa CCM au kuna polisi wengine kama hawa, ebu utuache kabisa, maana kuna polisi ila tuna polisi wa kuwalinda nyinyi na sio sisi. Redream RJ anasema au sio mwenetu Katambi wanajitoa sio. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Sesem Kwabe anasema polisi gani waliowafia wananchi, mbona unapotosha wewe, kaa kimya tumekuchoka. Newton Walter Mwenda anasema hakuna uongo huo, wanajitoa kwa CCM tu na sio wananchi. Abduli Kilonga anasema ndio nimeanza kujua kwa nini yule alitolewa ukawekwa, wewe ndo nimejua leo. Alafu B Wolf Official anasema usipite kimya, swali linaweza kuwa linakuhusu wewe, njoo profile ujipime akili. Mick Home Design anasema hawa wa Samia au kuna wengine. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanashusha comment zao kwenye timeline baada ya video fulani kusambazwa kwenye mtandao wa kijamii. Sasa video hii inamuonyesha waziri husika ambaye anajulikana kama Patrobas Katambi, waziri wa mambo ya ndani nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwapongeza jeshi la polisi kwa ujasiri na uzalendo wa hali ya juu wa kujitoa kuwalinda raia na mali zao, huku akionya kuwa ulimwengu wa sasa unakabiliwa na tishio jipya la uhalifu kupitia teknolojia. Na vilevile hapa alikuwa anazungumza, ndio anasema kuwa uongozi wa juu wa jeshi hilo, maafisa wa askari katika kituo cha polisi cha Ziwani Zanzibari, waziri Katambi anasema kuwa jeshi iko imara zaidi na Watanzania wataendelea kumiliki mali na kuishi kwa amani. Sasa kuna vitu vingi ambavyo wengi wanajaribu kuhoji katika hiyo hotuba ambayo imetolewa na waziri husika, kwa maana wanaongea
kuhusu ile hali ya maafisa wa jeshi la polisi kujitolea mhanga kuhakikisha kuwa wananchi wamelindwa na mali zao pia zimelindwa. Sasa kuna wengi ambao wanajaribu kujiuliza, tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana walikuwa wapi, pale ambapo vijana wa majenzisi walikuwa wanashushwa vipigo na maafisa wa jeshi la polisi ambao hadi wa leo bado hawajawajibishwa na wanaendelea kukingiwa kifua na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na vile kulikuwa na stories ya kuwa kulikuwa na miili ambayo ilikuwa nazikwa katika makaburi ya halaiki. Ndio kwa maana wengi walikuwa katika majukwaa tofauti walikuwa wanajaribu kujiuliza maswali kibao kuhusiana na issue hii nzima ama kwa ujumla. Kwa hiyo ni Swahili TV, subscribe, kulike na vile kushare ukiwa kule magetoni, video na mtaani. Usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Alafu vile pia unaweza dondosha comment yako hapo chini, ndio angalau tupate kujua unajisije kutokana na makala zetu na tamko la waziri husika ambaye anajulikana kama Patrobas Katambi kutoka nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.